jinsi ya kuweza kubadili muonekano wa Facebook account yako kutoka followers kwenda kutoka add friend kwenda followers. Yani kuna time utaka kuifanya Facebook yako mtu akikuwa akiingia kwenye account yako isimwambie akutumie ombi la rafiki, bali inamwambia akufollow. Kwa hivyo ni rahisi sana. Ingia katika application yako ya Facebook, inaweza ikawa ni Facebook Lite ama Facebook ya kawaida. So leo singoje nikuonyeshe kwenye Facebook account yangu. Nitagusa alama ya profile yangu hapa, ningie kwenye profile yangu. And then nitakwenda kukliki sehemu ya vidoti vitatu, halafu nitachagua sehemu imeandikwa view as, and tuone sehemu kama kama mtazamaji na kuwa kama upata kuona hapa inaonyesha following, kwamba sasa hivi nimeka following. So jinsi ya kuweza kuset following kwenye account yako, utakiwa kurudi nyuma hapo uwe kwenye Facebook moja kwa moja. Hapa utagusa vidoti vitatu huku mkono wa kulia juu, yani setting, alafu kisha utachagua settings. Hapa kwenye settings kuna vipengele vingi vingi hapa. So utachagua kipengele cha kwanza ambacho kinaitwa kimeandikwa followers and public content. Hapa followers and public content, hakikisha hizi zote za hapa juu ziwe public, zote ziwe public. Zikisha kuwa public na hizi za chini ziwe on, utarejelea tena hapa nyuma, utarudi nyuma mara moja, utaguza sehemu imeandikwa how people can find me. Okay, utakuja kugusa hapa juu sehemu imeandikwa who can find me, utachagua hii friend of friends. Hii friend of friends, ukishaweka hii friend of friends, yani rafiki wa marafiki zangu, wakija wataweza kukufollow. Hawaambiwi kutumia ombi la rafiki, bali watakufollow kwa sababu ni watu wa karibu na marafiki zako. Na hiyo sababu sana nijiliwa, kama video yangu imekufanya umepata chochote katika ubongo wako, tafadhali ni subscribe, lakini pia follow kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Jiriwaz TV. Asante.